Kazmo joy, kazmo is kazi. Mpunge mutarajiwa wa eneo ya Embakasi City, Kazmo Joy 2022. Kazmo Joy mwenyewe. Mukiingia hivi anza kushare hii kitu. Na ifikie Uhuru Kenyatta ndio. Jameson Wanjoi kinywa wa mashati. Imufikie. Mimi kama mzee, Kazmo Joy. Ninataka kuanzia hivi. Ninataka kusumbusa before ni rare. Mimi kama Kazmo Joy, tuende kazi sasa. Hasra Nation, Hasra. Maana ya Hasra Nation. Unajua Uhuru Kenyatta, yo Jameson Wanjoi kinywa wa mashati. Achui shida watu wamepitia. Mwenye ni Hasra, Hasra mwenyewe. Uhuru Kenyatta alizaliwa State House, Ikulu. Uhuru Kenyatta amezaliwa State House, Ikulu. Breakfast analetewa kwa kitanda na wafanyikazi kama 100 kwa boma. Ajui shida ni nini? Ni kama Raila Odinga. Ni kama Wycliffe Musalia Mudavadi. Dynasty. Hawa watu hawajui shida. Uhuru Kenyatta Hasra mwenye ni Hasra. Uhuru Kenyatta akiamuka asubuhi anakuta chai iko, mayai iko, boiled fried, masiwa iko mingi, prupande ndio hiyo, kila kitu iko. Hasra mwenyewe, mtu anaitwa Hasra. Hasra, mama akiamuka asubuhi ana namna, anaangalia ile ugali. Sijui kama mnaelewa nyinyi mlikula hiyo ugali. Wengi wetu tulikula hiyo. Asubuhi ile mabaki ya ugali ulipaka. Mama anatafuta kisu anachonga inakaa kama mkate. Mnakula na chai ama turungi haina sukari, haina maziwa. Saa zingine mkibahatika kimaziwa kidogo. Mnakunywa chai na ugali ndio kama mkate. Hiyo ndio Hasra. Ndiyo penye pili Samoei Ruto ametoka. Kama Cosmo ametoka na wewe mwenyewe na mwingine. Hawa watu hawajui shida, watu wamepitia. Hawajui maana ya Hasra. Hasra ni nini? Kama ulikula asubuhi, ninawaambia Wakenya, kama mama yako anaamka asubuhi anakupea ugali ile mirara na chai, wewe ni Hasra. Kama wewe ulikuwa unasomea shule ya msingi nyumbani, mnaamka 6 o'clock, mnachuna majani chai ama kahawa ama you black this by retiram ama mnalima, ikifika saa 1:30 mnaenda mnajipaka, mnaoga haraka haraka, mnaenda shuleni. Jioni ni kazi ngumu. Mnarudi kwa shamba, wengine mnaenda kuchota maji. Hiyo ndio kuaso. Hawa watu pitia hiyo. Uhuru Kenyatta achui shida, watu wanapitia. Wakumbavu, wachinga kama Raila Odinga. Ndio maana achui. Mtu akipeana mwingine wheelbarrow, ana sababu yeye atoi. Kuna wale hawezi afford wheelbarrow, ndio watu wanafanyia mchezo. Hata wewe ukikuwa tajiri, lazima ununue wheelbarrow kama unataka kujenga nyumba. Usema kweli. Lazima ununue wheelbarrow, opeane watu, ndio wamebebe mchanga, kokoto, na cement, kila kitu. Wheelbarrow ni kitu muhimu, hata wewe ukiwa tajiri.
Don't criticize. Maneno Ruto anafanya. Unaweza tanganya kwa chinga. Atuhiri paru watu wamesoma. Kazi hiko kwa na mmechukua kazi. Kazi ya kibatikana kidogo. Uhuru Kenyatta anapeana familia yao. Ambassadors, manini. Ya kibatikana kidogo. Kazi ni yake mame itesikisia o. Beti, mugo. Ya kibatikana kidogo. Raila anapeana ndugu yake. Daktari Oburu. 85 years old. Arawa mnaanza kukilisa isi hati mawiri paru. Wea mwenyeko upeani mawiri paru. Uyu naibu kwa rais anapigwa vita. Ni mundu mzuri. Naibu kwa rais ukitaka kumupigia simu, kwa na namba yake, atachukua namba yake, atachukua simu. Na mutaongea na yeye. Railo Odinga ni mchoyo. Railo Odinga kuchukua simu. Raila anachiona kama Raila hawezi pokea simu kutoka kwa maskini. Apokei simu, achukui simu, anachukua simu kutoka kwa matajiri. Bila mtu anaweza fikia na umwambie shida yako na asikie na aitikie ni huyu naibu wa rais, atachukua simu. Uhuru Kenyatta ni ngumu kumfikia. Raila Odinga mwenyewe sasa hivi ni opposition leader. Ni ngumu kumufikia. Hata Masisi haendi. Nimesema mara mingi. Yule mtu unaweza fikia nini wa Kenya? Ni naibu wa rais. Ako relaxable. Ako free. Kuchukua simu za maskini. Kama Azura mwenyewe. Hii kitu tumeona hii kitendo. Leo. Uhuru Kenyatta anamulikwa. Ulimwengu mzima. Hata Amerika hapa imemulika. Ni kama yule Magufuli kwa Tanzania pia. Hii kitendo kwanza nashtumu. Walichaguliwa two equals pamoja. Mmoja akakuwa president, mwingine deputy president. Hakuna mwingine ako so special kuliko mwingine. Sasa kutaka kutuambia sababu Azura Nation ni kitu tofauti, ni kitu so special. Unataka kutuambia wewe Uhuru Kenyatta ukienda kufanya mkutano lazima OCS upitie kwa OCS ndio fanye mkutano. Hapana. So mnataka naibu kwa rais na ni equal kama wewe apitie kwa mtu kidogo ati akienda mkutano lazima akuwe na permit kusema kweli. Hiyo ni kukua too much. Udictatorship mingi ya uchinga. Kenya sio yako. Uhuru Kenyatta warning you. As a grown man, penye unaerekea, unaerekea hei. Don't push Pierre Samoei Ruto. You push him, we Kenyans, we're gonna push you back. Penye unaerekea, unaerekea chera. Remember, you are fine. You don't need to be processed. You are already processed. Your fingerprints, you go ICC, you go A. You are processed. Why ni kushikwa tu na kuwekwa ndani? Because uko processed already. Uko processed already. I don't know if you know that process. To be processed. You are already processed. Yako ni kushikwa na kupelekwa Hague. Vile umeanza. Freedom of speech. Hata Kibaki amekuwa president. Watu wanaongea. Freedom of speech. Freedom of expression. Freedom of association. Unataka kutoa kwa Wakenya. Unaenda unakaa na minister sako umechagua. Ati ndio sasa wanatutagua. Wanasema hakuna mtu kukutana. Na wewe mwenyewe ndio responsible. Ile ilifanyika Murang'a. Office of the President kupitia kwa Matiang'i na Kibicho. Kwenda kuharibu mkutano huko. Usifikiri we are useless men. Sababu uko na cheo title. Ya kukua president means nothing. You are noble. You are very useless and stupid. Don't think that you are so special. I'm telling you and I'm warning you. Tukikupeleka Hague ICC. Tukikupeleka Hague ndio ICC. Tutapeleka Matiang'i na Kibicho na huyu Hillary Mutyambei. Wote. Na Kinoti.
usicheze na watu, usicheze na Wakenya kutaka kuangaisha yule mwingine. Ethiopian president wa US kama huyu Mike Pence, he don't need to seek permission to have a rally somewhere. Eh? Akitaka kuenda pahali anaenda. Naibu wa rais akitaka kuenda anaenda. Kwani wewe uko special kuliko naibu wa rais kusema kweli huko Kenya? Because you are entitled, because as a title as a president. Inakufanya una unafura. Umechagua watu wakina Matiang'i, chuno officers kunyambia naibu wa rais. We can't tolerate that. Usifikiri sisi ni watu kidogo bwana. Sisi ni watu wakubwa bwana. Tunatoshana miaka. Sio ati uko na akili timamu. Ni wana hii title tunaheshimu kuwa the president of the nation. Otherwise you are nobody. You are very stupid. More than stupid. You Uhuru Kenyatta, I'm warning you. Try. Utachoma hii inchi. At the handshake. Tukasikana na handshake. Unyoko nyoko. Kwani tulikuwa kwa vita? Tulikuwa Sudan. Hii Kenya ni Sudan. Ati sasa mlikuwa kwa vita, mkaungana mkasalimiana. Kusalimiana gani? Kutuibia. Ila ila mwenyewe ndio mkora ameangaisha makaunties. Ila makaunties yote. Ila makaunties yote. Magavana wako kwa ODM. Ila ameangaisha kila mara anapita huko. Anachotewa pesa every month, 5 million from every county. Hiyo ni kuisi, sio kuisi? Ni kuisi. Kwani hatujui? Freedom of speech. Watu wakiongea nyumbani, muna kufuata. Yoko mingi. You are heading somewhere. Usicheze. Utaleta vita. Na kusima hiyo vita itakuwa mbaya. Hatutakupeleka hii. Naibu wa rais ako na ruhusa. Naibu wa rais. Hiyo ni right yake, uwezi kunyang'anya ya kuenda popote. Kwani wewe uko special? Matiang'i yako special kuliko naibu wa rais kusema kweli. Na nimerudia, Uhuru Kenyatta, you are so stupid. You are an idiot. Respect naibu wa rais kumbavu hii. Kimoto kama Matiang'i ni vimundu kidogo. Hata mimi mkazi mojoi naibu wa rais aliweke ni kwe siya. Sitakuwa very strong kuliko mundu yote. Mimi ni tough. I'm a tough guy. Sio ati sababu umepewa kwa siyo ni tough kutia pia hiki. We can't. What? You have only 18 months to go. And you wanna go. America inakumulika. Hata kama ulikuja, Trump invited you here. But he has seen that you are a wrong guy. You are taking Kenya into a wrong direction. Haufai kuwa mtu bwana. Even I'm sweating, imagine that I'm sweating. Ninasikia vibaya sana. Naibu wa rais ameenda nyumbani Kisii. Raila, mtu kwa vitanda kwili. Mwenye pendi kutoa pesa. Siku hizi anatoa uporocho, ati hiyo pesa anatoa ni ya wizi. Koma nina. Yako ya wizi hiyo umekusanya watu wamekupea. Uhuru alikupea pesa, taxpayers money. Mukasai ni adini anisi. Hiyo ni wizi. Hiyo pesa ni za wizi. Ni ngapi umekula? Ati kupelekea wilparo nini? Sio uwapee kazi. Kuna kazi Kenya sahi. Nimeona huko kwa hii shule. Huko Nandi. Penye Oscar Sudi ametoka. Kapsabet High School. 500 people. They rise up. Kufanyiwa interview. Na we only had two positions. Yani watu wamesoma hakuna kazi. Harafu sa hiyo hira pili Samoi Ruto anasaidia watu kurulia watu pikipiki. Pikipiki ni makende yako. Wewe Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Mumeturalia sana. For too long. Raila nikamse. Hata kawesi tafuna nyama. Huyu atini Raila Odinga. Maliko tubu. Kakienda pahali kapewa kiti kubwa kwa papai kwa mifada. Irangalie hivi. Yele ni post kubwa. Ametumia maskini.
kupana ametumia wajaluo maskini, ndio maana ako hiyo cheo, ana misuse kwa wananchi. Huyu Raila Odinga ndiye ameua wajaluo. Matiang'i alitumika vibaya kuua wajaluo. Ora wasata niko nasema sister nitakwambia sasa wajaluo amesahau. Kwani nyinyi wajaluo hamna akili? Kila uchaguzi lazima huyu mchaluo aka kamuntu kanaitwa Raila Odinga lazima kasimame. In every election, kwani yeye ndio mwanaume akona makende na mboro uzuri kuliko watu wengine? Eh? Amekuwa supported na Kinanyaga. Eh? Nachi Biparara. Musalia Mudavadi. Pili Samoei Ruto. Eh? Eh? Wamemsupporti Arapa kachiita Pentagon. Yeye ikaenda. Karosa amekuja amemsupporti mara mbili. Na Kwitango na mara mbili. Musalia mara mbili. Yeye kwani yeye ndio mwanaume kuliko mtu yote? Mnataka kuturalia hapa kutunyambia. Umekaa na Uhuru Kenyatta hii tamu yote. Inaenda 5 years sasa. Mnakaa na yeye, umekuwa kwa serikali na hatuwezi kukupea nafasi sababu wewe ni kama Uhuru Kenyatta. Wewe na Uhuru Kenyatta hakuna tofauti. Eh? Mababa zenu. Marafiki. Kutoka kitambo, mnataka kuturalia. Heshimu naibu wa rais, Raila Odinga, you are nobody. Raila Odinga ni kamutu kadogo. A small thing and an insect. Ni vile tu kujibamba ati ni mtu mkubwa, special. Special nini? We are watching you. Even America is watching you. Even Britain is watching you. Amwezi fanya hivyo mnakuwa kama Magufuli wa Tanzania, analalia watu. And I'm so happy with my Secretary of State. Eh, Bebeo. Ya kutoa onyo. African nations, especially Kenya. Udikteta siku natuletea. Unataka kutolea kutuambia ati kinywa. Kinywa. Huyo mzee anafaa kuwa retirement. Wameweka mkikuyu hapo ati kinywa. Ati sasa amesoma, ati hii maneno italeta shita. Nini ndio mulileta hii shita? Ukatuma pesa kutoka kwa ofisi yako. Aka kamama kakapewa. Kanapenda wanaume wengi. Mukaenda kwa liku mkutano. Likuwa ya amani. Hala kwani munatanganya kwa chini. You can fool us today. But not every day. We are smart, man. We are smart. Look at me. Look at Kazimo Joy. And look at yourself. So nataka niachie hapo. Lazima naibu wa rais apewe heshima. Na wale wa Kalenjin, wabunge, wote wa Kalenjin, masenators. Maneno mingi achia Cosmo na watu wengine. Tunyorosane na Uhuru Kenyatta na wengine. Nyinyi kazi yenu, enda hata the Western, enda Coast, fanya kampeni. Pembeleza kura, tongoza kura, nyinyi wa Kalenjin, msionekane nyinyi, mnachochea. Hii kazi munaachia watu kama Kazimo na wengine. Muko na watu wengi wakina Mutama huko. Paul Karuare yuko. Omar Hassan wa Mombasa yuko. Na watu wengi wako. Na serikali ikivunjwa, hata yule dama atakuwa governor. Atakuwa kwa Asura Nation Movement. Asura Nation Movement and stop it. Wakati bunge itavunjwa, hata huyu Kaz wa Foreign Affairs apako na mwapa ni mtu wa pili Samoei Ruto. Kila mtu ni pili Samoei Ruto. Ni kunyenyekea tu hivi. Patana ya wewe ujue you have already 18 months kwenda nyumbani. Unataka kuleta hapa unyokonyoko ati you are a president. Saidi umeanza upresidency yako, unaenda kuisha, unaenda nyumbani. Hey, unaleta vita nyumbani, utakupeleka hivi. Hii unyokonyoko yako unaleta hivi. Hii ni ya kuleta vita. Gusa na hivu wa raisi haende pahali. Askari ndi hawa waende kumusuia. Utaona vita na tutakupeleka hei. And I want you. You have to respect our deputy president. Our incoming 50 president. Kama ni kura fair, kila America lisema. Furia ni fair. Sio kutuletea system. Kila mtu ulimengu musuia datua. Ati walikuli ya service system. Ati system.
ati watu wakienda kupiga kura haihesabiwi, ni system. That's what America is saying. Democracy. It's not me who is saying this. Even America knows. Yeah? Yani mumeralia watu vipaya, uhuru. Uhuru Kenyatta. Mashamba baba yako. Kwanza tutaanza kulifoke mashamba. Title deeds, baba yako hayuko, atuambie nani alimuuzia. Tutaanzia na Taita Taveta. Mashamba yote ya Taita irudi. Mashamba lilitifare baba yako aligrab na friends of your daddy, kila mtu mashamba irudi. Hiyo ndio tunaanzia na wewe. Makaunti zako nyingine tutafreeze. Usiralie, usione hivyo. Tawani tingi umefika. Kibaki amekuwa president hapo fanya hivyo. Alikuwa mnyenyekevu na ameenda nyumbani. Wewe umejifanya sababu uko na makiani. Kenya sio yako bwana. Hata inside, let me tell you. Inside kwa serikali yako. Pili Samuel Ruto ana control, ni bila hata kuonyesha. I'm telling you, intelligence yote ako nayo. Ni bila hata kubishana na wewe. But when time comes, he gonna show you this. This one, he gonna show you. Pili Samuel Ruto atakuonyesha hivi. Na mimi Cosmo nitakuwekea hivi. That's it. Hivi. Kumbafu wewe. So wa Kenya share hii kitu ifikie hiyo mambo. Ijue hata America inachua maneno yake ya upuzi, ya ukumbavu, ya broad fucking, na tumechoka na unyokonyoko ya upeperu. Pia kale kama mtoto kaliniambia Babu Will. Kaliniita Cosmo Joe ya dini mimi ni bebe. Huyo mtoto ataenda nyumbani. Sababu wakati maneno ya NASA kuna alipata kule sababu ya NASA wakamwambia walimpigia Waluya wako na mimi. Wakamba wako na mimi. Tumeoa wote wa Kikuyu. Lakini wa Kikuyu hawatapigia Raila kura. Watapigia Pili Samuel Ruto na watapigia mimi kura. Embakasi sisi wa Kisii ndio wengi. So huyu mtoto kura alipata ni tipi ni tiara na kura ni nyokos. Ikura yote Embakasi ni kazi mochoi. Na mimi niko na mdomo. Kama ni matuzi niko nayo zaidi kuliko huyu babu wewe. Mimi ni hatari. Hiyo maneno ya kushuti ile kijana usinikaribia na mimi. Mimi ni hatari. Jamaa usimba mbaya. Mbunge wa Embakasi. Ni kambi kazi mochoi. Nina swali sababu niko na hasira. Hasira ya Kisii ndio hiyo naona. Thank you, God bless you. Na wapenda, wacha nilale. Thank you. Sia hii kitu ifikie. Chamisoni wanjoi kinywa na anga kamseka na hitwa Raila Odinga Mkora. Koniman. Mwizi mama. Thank you. Mwah.